الله الذي لا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد أيها الأحبة في الله أحييكم بتحية الإسلام المباركة سلام من الله عليكم ورحمته وبركاته ndugu zangu katika mlolongo wa darasa yetu ya akhlaq ya tabia ambayo tupo katika darasa yetu ya tano tuko kuelezea ni nini tabia Kwa ibara nyingine tuko kuichambua definition ya al-khuluq. Tukasema kwamba al-khuluq huwa suratul batinatu lil-insani wallati yumkinu an tadhhara lil-akharina bi ashkalin mukhtalifa ala jawarihi al-zahirati lin-nas wa huwa as-sajiyatu wad-dinu wat-tab'a Akhlaqi ni kitu kilichopo ndani ya mwanadamu ambacho kinaweza kudhihiri kwa watu wengine kwa hali tofauti kwa kupitia viungo vyake vya nje. Kwa ibara nyingine tabia ziite sajia, ziite maumbile, ziite fitra ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba nayo wanadamu wote. Kwa kuwa ndugu zangu Akhlaqi ni sajia. Akhlaqi ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba watu wote. Tunapozirejea baadhi ya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Mfano hadithi aliyoipokea, aliyoinakili mwenye kitabu cha Mizanul Hikma Muhammad Rishahri hadithi ya kwamba akhlaq tabia ni rafiki wa mwanadamu ni qarinuhu ni rafiki wake anasema bwana mtume sallallahu alayhi wa ale la qarina ka husnil khuluq hakuna rafiki kama vile tabia nzuri Kwa hivyo tabia nzuri ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumba nazo wewe mwanadamu ujue kwamba yule ni rafiki aliyekuweka nayo wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu baada ya kukuumba wewe kama mwanadamu akaona kwamba ili akutofautishe wewe na wanyama akuwekee rafiki wa kuwa naye 24 hours Rafiki huyu akaona ni kitu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaona ni tabia nzuri. Kwa hiyo ukitaka umpate rafiki. Ukitaka umuone rafiki mzuri. Ukitaka umpate rafiki mzuri. Basi ndugu zangu, huwezi kupata rafiki mzuri kama vile tabia. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya kiyama
Ibilisi baada ya mwanadamu kumfanya ndiyo rafiki yake, ndiyo mwenzake, na kumuacha tabia nzuri ambaye ndiyo alikuwa amfanya rafiki yake, na ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea rafiki huyo. Angalia maneno sasa hapa. Siku ya kiyama, aliyemfanya ibilisi ndiyo rafiki yake atakwenda naye mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ibilisi atakukana kama rafiki, na Mwenyezi Mungu ataamuru nyote wawili mtiwe ndani ya moto, wewe na rafiki yako ibilisi. Ibilisi atalalamika, qala qarinuhu rabbana ma atghaituhu walakin kana fi dalalin ba'id. Ya Rabbi, mimi sikumfanya mwanadamu apetuke mipaka. Mwanadamu mwenyewe ndio alikuwa katika dalalin ba'id, katika upotevu uliokuwa mbali. Mimi nilipokuwa na mwanadamu nikamwambia zungumza urongo, Mwenyezi Mungu atukinge na kuzungumza urongo. Mimi nilipokuwa na mwanadamu nikamwambia tukana, Mwenyezi Mungu atukinge na dhambi hilo la kutukana. Mimi nilipokuwa na mwanadamu nikamwambia angalia kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiharamisha. Mimi nilipokuwa na mwanadamu nikamwambia la, usiende kuswali umechoka, salatu subuhi lala bwana, utakuja kuilipa siku nyingine. Ibilisi atasema ma atghaituhu walakin kana fi dalalin ba'id. Mimi sijamfanya apetuke mipaka ya Rabbi. Mimi sijamfanya ende akamuasi Mwenyezi Mungu. Mimi sijamfanya ende akampige mtu ambaye hastahiki. Mimi sijamfanya ende akatukane. Lakini huyu mwenyewe ndio alikuwa fi dalalin ba'id, katika upotevu uliokuwa mbali. Idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'u al'adhaba wa taqatta'at bihim al'asbab wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Siku nzito ndugu zangu Waislamu hiyo. Siku ambaye yule uliyekuwa naye akikuongoza katika maasiya, yule uliyemfanya rafiki yako wa kwenda kumuasi Mwenyezi Mungu, wa kwenda kusikiliza mziki, wa kwenda kucheza mziki, wa kwenda kusikiliza kusengenya, wa kwenda kuangalia mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, yule uliyemfanya rafiki wa kwenda kwenye internet na kuingia katika sehemu ambazo hauruhusiwi kuangalia kama kijana wa Kiislamu, yule atasema bwana, mimi natamani lau nisingemfuata huyu fikra zake. Na aliyefuata sema ya Rabbi, mimi la mimi sihusiki bwana, mimi sihusiki, yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu amekuwekea rafiki. Rafiki huyu ni nani? La qarina ka husnil khuluq. Hakuna tabia, hakuna rafiki kama vile tabia nzuri. Rafiki huyu ni minha min Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni atiya min Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kipawa. Mwenyezi Mungu amekupa rafiki huyu wewe kuwa naye. Rafiki wewe kuwa naye masaa 24. Na ndugu zangu, nataka niwaambie hususan ninawahutubia vijana. Nawaambia kwamba vijana, tabia nzuri ndiyo fimbo ya kupigana nayo na haya maisha. Ukiwa na tabia nzuri, basi unao uwezo wa kupambana na kitu chochote. Tabia nzuri ndiyo dawa ya kila kitu. Ukitaka ushinde katika maisha yako, kuwa na tabia nzuri. Ukitaka ufanikiwe katika maisha yako, jipambe na tabia nzuri. Hakuna mtu atakuja kunyanyua mkono hata siku moja akupige. Hakuna mtu hata siku moja atakuja kufanyia vibaya, kwa sababu ya tabia yako nzuri
uliokuwa nayo. Na ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akashinda katika ardhi ya Maka na katika ardhi ya Madina kwa sababu ya tabia yake nzuri aliyokuwa nayo. La qarina ka husnul khuluq. Ndiyo maana ndugu zangu, kwa kuwa husnul khuluq ndiyo qimma, kwa kuwa husnul khuluq ndiyo tabia, ndiyo rafiki wa kuwa naye hapa duniani, Al-Imamu Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin wa Sayyidu Sajidin salawatullahi wa salamuhu alayhi, kwenye dua yake nzuri inayoitwa duaa makarim al-akhlaq, ambayo ameisherehesha Sheikh Naim Qasim kwenye kitabu chake kiita Sabiluka ila makarim al-akhlaq, na wausia vijana dua hii ya makarim al-akhlaq waweke kwamba ni uradi wao kila siku ikiwezekana waisome kwa nia ya kusoma vipande vilivyomo ndani ili waweze kubadilika. Vipande hivi watakapovisoma vitakufanya ujitahidi kwamba usifike na hizi tabia zinazosemwa hapa ndani. Sasa Imam Zainul Abidin anatuonyesha umuhimu wa tabia nzuri na umuhimu wa kwamba tabia nzuri ndio awe rafiki yako, na kwamba haya maisha ya dunia kama hutokuwa na huyu rafiki athavali we uombe mauti Mwenyezi Mungu akuchukue kwake. Angalia maneno mazito hayo. Al-Imam Zainul Abidin akijulikana kwa wingi wa ibada, akijulikana kwa wingi wa takwa, mpaka kaitwa Zainun lil Abidin, ni kipambo kwa wenye kuabudu, mpaka akaitwa ni dhuthafanati kwa sababu ya sijida yake. Kila wiki lazima aipunguze sijida kwa kisu, lazima akate, paga zimeota kwenye sijida yake, kwenye magoti na kwenye mikono. Huyu ni Zainul Abidin bi abi wa ummi. Al-Imamu Zainul Abidin anatuonyesha rafiki ambaye Mwenyezi Mungu ametupa. Anasema katika dua makarimil akhlaq, wa amirni ma kana umri, anaanza Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, wa matti'ni bihudan salih la astabdilu bihi wa tariqati haqqin la azihu anha wa niyyati rushdin la ashukku fiha wa amirni ma kana umri bidhlatan fi ta'atik فَإِذَا كَانَ عُمْرِي مَرْتَعًا لِلشَّيْطَانِ فَاقْبِضْنِي إِلَيْكَ قَبْلَ أَنْ يَسْبِقَ مَقْتُكَ إِلَيْهِ أَوْ يَسْتَحْكِمَ غَضَبُكَ عَلَيَّ. الله أكبر. سلام الله عليك يا زين العابدين. Angalia maneno mazito hayo ndugu zangu. وَعَمِّرْنِي يَا رَبِّي mimi nipe umri mrefu. Ya Rabbi nifanye niendelee kuishi hapa duniani. مَا كَانَ عُمْرِي بِذْلَةً فِي طَاعَتِكَ, muda wa kuwa umri wangu ni bidhlat fi ta'atik, upo kwa ajili ya kukuhudumikia wewe, uko kwa ajili ya kukutii wewe. Allahu akbar. Ya Rabbi, muda wa kuwa umri wangu naishi hapa duniani, kazi yangu ni kuwasaidia wajane, wajane wasiokuwa na kitu. Mimi huwa natoa pesa na wasaidia, nabeba chakula kwenye mgongo wangu ninawapelekea chakula. Ya Rabbi, amirni ma kana umri bidhlatan fi ta'atik, muda wa kuwa mimi ya Rabbi hapa duniani nikiishi, mayatima na kazi ya kuwasaidia, mayatima watoto waliofia, mimi nina kazi ya kuwavisha nguo kila siku zaidi, mimi nina kazi ya kuwapa chakula kila usiku, nabeba mizigo kwenye bega langu na kuwapelekea chakula. Ya Rabbi, nipe umri mrefu, muda wa kuwa umri wangu mimi ninapoishi na watu tunaelewana, nazungumza nao vizuri, nasalimiana na watu na kuwa mnyenyekevu. Ya Rabbi, nipe umri mrefu, nikisikia mtu ana shida basi namsaidia shida yake,
Ndugu zangu, huyo ndiyo karin. La karina ka husnul khuluq. Husnul khuluq, tabia, ndugu zangu, ndiyo rafiki. Imamu anasema, ya Rabbi, nipe umri. Ma kana umri bidhlatan fi ta'atik. Fa idha kana umri marta'an lishaytan, faqbidni ilayka qabla an yasbika maktuka ilayya au yastahkima ghadabuka alayya. Ya Rabbi, umri wangu utakapobadilika ukawa ndio sehemu ya ibilisi, kazi zangu ninazozifanya ni kazi za ibilisi, Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nikamate, niue haraka sana kabla ghadhabu yako haijanifikia, kabla hujaanza kunichukia. Ya Rabbi, haraka nichukue, usiniweke hapa duniani, kwa sababu rafiki yangu aliyeniumba naye Mwenyezi Mungu sajia fitra, huyu rafiki huyu tayari amekwisha kuniondoka, si naye tena. Ya Rabbi, katika hali kama hiyo mimi nichukue kwako. La ilaha illa Allah. Angalia maneno ya Imam Zainul Abidin. Ni kwamba, ndugu zangu, uhai lazima uwe na hadaf. Uhai lazima uwe na malengo. Kwa hivyo, kama hakuna malengo ya huu uhai, kama hakuna malengo ya mimi kuishi, kazi yangu ni kuharibu tu katika ardhi. Dhahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi an-nas. Uharibifu umeenea bara na baharini kwa sababu tu ya mambo ambayo watu wameyachuma kwa mikono yao. Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, itakafikia hali kama hiyo, basi mimi hakuna faida ya kuishi hapa duniani. Naomba nikuulize, ndugu yangu, Mwenyezi Mungu aliyekupa hali ya uwezo, nini faida ya mali aliyokupa Mwenyezi Mungu wewe mwenye uwezo wakati watu wanakufa njaa? Nini kima cha hii dunia ambayo watu nusu bilioni wana njaa, mamilioni ya watu wana njaa, wewe uwezo unao, nini faida, nini raha ya maisha haya, nini raha ya hii dunia? Uwezo uliokuwa nao huwezi kumsaidia yatima. Wataakuluna turatha aklan lamma. Nini faida ya dunia kama mtu amekufa kazi yake tunangangania mali ya watoto mayatima? Nini faida ya hii mali yako na nini faida ya uhai wa dunia kama wala yahudu ala taamil miskin? Hatuhimizi kuwalisha maskini. Nini faida ya maisha haya? La karina ka husni al-khuluq. Tabia nzuri, ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu msikilizaji, ndugu yangu neni angalia, ni rafiki wa kuwa naye masaa 24. Wa kuwa naye kila wakati ambapo upo. La karina ka husni al-khuluq. Imam Zainul Abidin anatufundisha faida ya huyu rafiki kuwa naye masaa 24. Kuwa na huyu rafiki ndiyo faida ya maisha. Ama kutokuwa na huyu rafiki, hiyo siyo faida ya maisha. Nakumbuka kisa kizuri sana cha maulaya Sheikh Jaafar Kashiful Ghita rahmatullahi ta'ala alayhi. Sheikh Jaafar aliandika kitabu cha Kashiful Ghita wakati akiwa njiani anasafiri, amealifu kitabu hicho. Al-Allama Thiqatul Islam An-Nuri sahibu Mustadrak Al-Wasail rahmatullahi ta'ala alayhi anasema, ukijaribu kuangalia tahajjud za Sheikh Kashiful Ghita, munajati za Sheikh Kashiful Ghita, dua za Sheikh Kashiful Ghita na kulia kwake katika salatu laili, utajua kwamba Sheikh Kashiful Ghita hakuwa mtu wa kawaida. Angalia tabia nzuri alizokuwa nazo Sheikh Kashiful Ghita. Sheikh Jaafar siku moja msikitini aligawa pesa, alijiwa ni pesa, akawagaiwa wanaostahili.
akazigawa mpaka akazimaliza, hana hata shilingi moja. Akanyanyuka kuswali swala ya dhuhuri. Baada ya kumaliza kuswali swala ya dhuhuri, anataka kuendelea na swala la asiri, akaja sayyidi mmoja, sharifu mmoja. Na unajua maulama wetu wanavyoheshimu shurafa. Kwa sababu tumeambiwa tuwapende watu hao, kizazi cha bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali. Kul la as'alukum alaihi ajra illa almawaddata fil qurba. Mimi sitaki ujira wote isipokuwa mpende tu kizazi changu. Sayyidi huyu alipokuja mbele za Sheikh Kashiful Ghita rahmatullahi ta'ala alayhi, akamwambia sayyidi, naomba na mimi nipate pesa zangu. Sheikh Kashif akamwambia, umechelewa, nimegawa na sina hata kitu hapa. Sharifu yule, mzee yule maskini, alichokifanya mbele za alimu huyu ambao wenyewe wasomi wa ilmu al-usul wanamuita ash-shaykhul kabir, Sheikh Kashiful Ghita, Sheikh mkubwa yule, alitema mate mbele za uso wa sayyid, mbele za uso wa Sheikh Jaafar Kashiful Ghita. Niambie, ni wewe ndugu yangu ambaye rafiki yako sio akhlaki, ungefanya nini? Wewe ni rais wa nchi, wewe ni waziri mkuu, wewe ni waziri, wewe ni mheshimiwa, unatemewa mate ni maskini, kitu gani utafanya? Sheikh Kashiful Ghita alipotemewa mate ni mzee maskini, alinyanyuka na joho lake bi abi wa ummi, akawa anatembea kwenye safu, akasema, jamani, man yuhibbu lihyata Sheikh Jaafar falyu'ti almal li hadha Sheikh, yoyote anayempenda Sheikh Jaafar basi ajaze mali hapa, ajaze pesa, tumpe huyu, tumpe sayyidi hapa. Sheikh Jaafar akawa anatembea kwenye safu, akakusanya pesa kwenye abaya lake. Zile pesa zilipofikia za kutosha, pesa zake azichukua akampa sayyidi. Pasi na Sheikh Jaafar kujibu neno lolote baya, pasi na kubadilika, man yuhibbu lihyata Sheikh Jaafar falyu'ti hadha Sheikh, hadha sayyid. Sheikh Jaafar akachukua pesa akampa, akasimama akaendelea na swala ya al-Asr. Allahumma amirni ma kana umri bidhlatan fi ta'atik, فإذا كان عمري مرتعا للشيطان فاقبضني إليك قبل أن يسبق مقتك إلي أو يستحكم غضبك علي. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على محمد وآله الطاهرين. ربي يا رحمن، ربي يا رحمن، ربي يا رحمن، ربي يا رحمن، ربي يا رحمن.